Hii ni Fabrizio Bongo na mimi ni Greg Fabrizio. Instagram unapata kwa jina la Fabrizio JR. Na kama bado ya subscribe basi na kumusho subscribe na kwanza kupata taarifa zote za michezo ndani na nje ya nchi. Leo nimekusogezea taarifa kwa Moses Luis Jose Mixon pamoja na klabu ya Yanga. Engineer Hersi Said au rais wa klabu ya Yanga Africans hapa namzungumzia. Engineer Hersi Said aka anapenda kujiita Camelo 88. Amekamilisha usajili wa Luis Jose Mixon ambapo taarifa zilitoka mchana kuwa klabu ambayo anaitumikia kwa mkopo ya Saudi Arabia imevunja mkataba na mchezaji huyo ambaye alikuwa ni mali ya timu ya Al Ahly ya nchini Egypt, na tayari Luis Jose Mixon ameshatia kandarasi kuwatumikia wananchi kwa mkopo. Na sipo taarifa zilisema kuwa Engineer Hersi Said baada ya kutoka Qatar alipokuwa ameenda kuangalia kombe la dunia, basi alisafiri kimya kimya kwenda nchini Misri kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kuweza kunasa saini ya mshambuliaji huyo Luis Jose Mixon, ambapo zipo taarifa zinasema kuwa Luis Jose Mixon atavaa jezi namba 11 katika klabu ya Africans, ambapo mwanzo ni kunavaliwa na bwana mdogo Christian Ngushi. Na mpaka sasa hivi klabu ya Africans inasubirishia upepo wa Simba Sport Club kutambulisha mchezaji wao, ikusudi na wao watambulishe mchezaji wao ambaye ni Luis Jose Mixon ili kumalizana na swala la usajili kutokana na msemaji wao hapa namzungumzia Ari Kamwe na pamoja na Privadinho ambao walidai Luis Jose Mixon ni mali yao tayari. Luis Jose Mixon alitumikia klabu ya Simba Sport Club na kuipa mafanikio makubwa pamoja na kufikia hatua ya robo finali katika Champions League.